Familia zilizoathirika katika ajali ya ndege ya Ethiopia zimeilaumu serikali ya Ethiopia na ya Kenya kwa kutowapa mwelekeo mwafaka kuhusu wapendwa wao walioangamia katika ajali hiyo. Kulingana nao, hawajafahamishwa kuhusu kupatikana kwa chochote kile wanachoweza kuzika ili kuwakumbuka wapendwa wao. Ndio picha inayowakaribisha jamaa na marafiki nyumbani kwa Quinto Karanja na mkewe. Japo mzee Karanja na jamaa zake wawili wako nchini Uhabeshi kwa shughuli ya kupata jawabu kuhusu wapendwa wao watano walioangamia kwenye ajali hiyo. Watano hao wakiwemo mkewe Ann Karanja, mwanao Caroline Karanja na wajukuu zao Ryan Roge, Kelly Paul na Ruby Paul. Takriban wiki moja baada ya mkasa huo, maswali ni mengi. Sasa hata ndio tunaomba sisi bila waharakisha hii maneno. Tujue ama milia familia yetu watano tutawalete au amatabia iko na muna gani. Familia Karanja ilikuwa imesafiri kwenda nchini Canada kumtembelea mmoja wa wana wao kwa muda wa miezi sita. Waliporudi walipitia nchini Uhabeshi na kukutana na mauti Jumapili iliyopita. Kilagaraga tutatarira tubele na kuwa na mafikirio mingi sana. Kwa hivyo tunaomba serikali iharakishe hii maneno. Kwa familia ya Bernard Musemi Mutua mwenye umri wa miaka 27, mamake yungali mnyonge kwa kumpoteza mwanawe wa tatu. Bernard alikuwa nchini Saudi Arabia kwa majukumu ya kazi, akiwa anaelekea nchini humu kukutana na familia yake baada ya muda mrefu machungu yakimpa kiwewe. Musemi alikuwa kijana ambaye alikuwa ananipenda sana. Kila kuchao akiongea ananiita mama. Aidha, kulingana na mila za jamii ya Wakamba, ikiwa hakuna mwili wa kuzika, basi kondoo uchinjwa na uchafu wa utumbo wake kuzikwa, ila dini haiwaruhusu tena. Kwa sasa familia hukutana kwenye kanisa kumwombea mtu aliyefariki. Yangu ni kuuliza serikali ya Kenya itusaidie kwa yote yale na iharakishe hii jambo. Licha ya haya, familia zilizosafiri nchini Uhabeshi zingali katika eneo la ajali katika mji wa Bishoftu. Baadhi ya familia hizi zikisubiri kupewa miili ya wapendwa wao licha ya kutokuwepo kwa miili yoyote ya kutoa. Hata hivyo, changamoto nyingine ikiwa kuwa nchi ya Uhabeshi haina uwezo kufanya ukaguzi wa chembechembe za DNA ili kutathmini ni vipande vipi vya mwili vitapeanwa kwa familia ipi. Saida Swale, Runinga Citizen.